ないよ。はい。はい、ごめん。بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكاي بكاي نغفلايا كنا نينا ان شاء الله اتتكا توambia nini maneno ambao kwamba hutuhusu sisi pia si bwana harusi pekee ili sote tupate faida na Mungu atupe taufiki inshallah kwa munasaba huu wa kunyakuliwa ghafula hia nimeikumbuka hadithi ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao kwamba utuhusu isi pia hadithi iliyoko kwenye sahih muslim kwa atakao kwenda kuiangalia nana Aisha mke wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad asema lama kanat leilati alati kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama fiha indi. Sikilizani ndoa hii na situpache kuigiza, manake hakuna ndoa akutabwa zaidi ya ndoa ya nani? Ya bwana mtume sasa. Na tuelewe hisi pia hadha mbacho hadha wanawake chuba wasievo wachudhadhievo ni watu ambao kwamba kwenda nao yataka uwe na ramani ya hali ya juu sana. Kikosa ramani taovoo kiata. Nana Aisha asema kuna siku moja ilikuwa siku ya mtume kuiala nyumbani kwangu. Nana Aisha asema hadithi fi sahih Muslim. Ilikuwa siku mtume kuiala kwapi? Nyumbani kwangu, asema Nana Aisha. Asema akaja bwana mtume mwanamvuli wa shani mpaka nyumbani. Nana Aisha asema asema alipoingia nyumbani fanqalaba ridaahu tume asema na Aisha akatukua kishali chake chume akakitundika hivi kwa nyumbani kwake. Na Aisha asema fakhala ana alayhi fawadhaahuma inda akavua viatu zake akadhiweka mbele yake. Na Aisha asema imeumwangalia tu. Asema fadtajaa kisha alipovua kishali akakiweka na viatu akadhiweka mbele yake. Fadtajaa ittijai katika lugha ya Kiarabu kwa tafsiri yetu ya kibajuni akapunduka siku yala. Fadhaja akaipundua kidogo hivi. Na Aisha asema alipoipundua kidogo fadhanna anni qadraqtu alidhania imi meyala na misku yala. Sikiza ni maneno hii numba nchume hai hili numba dhechu nchume nasima. Sikiza ni vizuri sana ndio iye bwana harusi uko kwa api. Allah ya khendrio takaelewe zaidi. Ni certificate ya kwanza hii bwana harusi. Aliko takale mboko za kisasawa. Ngalao isi chuko kwenye mbea safari. Na Aisha sema fadhanna anni qadraqtu. Mchume katika mahesabu yake alivelaimi melala na miskulala. Na Aisha sema nilipasa usindidhi. Sasa yeye akaona melala. Asema na Aisha mara kambona akhadha ridaahu ruweida akakitukua kishali chake pole pole. Yeye kwenye mahesabu yake mimi meyala na mimi sikufanya sikuyala.
akatukua kwa henedhi kishali chake. Asema fanta'ala ruwaida, akachia viatu vyake pole pole. Nyani ho Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Alafu na Aisha asema fafataha albaba ruwaida thumma ajafahu. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asema kaufungua lango pole pole Mtume udoka ho. Thumma ajafahu, na Aisha asema kisha akausindika kwa henedhi, akatoka Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hayo ketika hapo Nana Aisha asema niye huu eonsi kwa kuiala kwangu univonesha kutoka usiku hii. Subhanallah. Aisha asema sikuweza kuvumilia, nilitukua dera langu kalichia mwilini, fakhtamartu kaubika nsuani wangu kwa udhuri, nchandio wangu kaubika kwa udhuri, fakharajtu katoka nikamfuata Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Anaoandamwa nya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hapa tuonyeshwa kwanza, twasomeshwa nini hapa? Hapa twasomeshwa wewe mwanamume, ikiwa kweli ni mchumvuli wa kisawasawa, mpe nafasi mke wako. Akilivona yambo kidogo kuna mabadiliko kwako ya kitabia, akikuvudha au akikwambia mbona siku hizi umekuwa huchelewa kuya nyumbani, uwe ulikuwa ukisha kuswalisha mbio uko kwa nyumbani, mbona siku hivi ndakuwa huchelewa? Sivenkali. Ikiwa siki jogo uwe huvinkali, lakini kama kifahali takuwa nkali. Sivenkali. Mwambie mimi huchelewa kwa sababu kadha. Lakini ukifanya ni wale wachuwavuli wa kele, wakubika kele ya kwamba mkuvazie, univazie, chumvuli ndimi, amandiwa, haipekwi hii ya hindoa. Sasa Nana Aisha sema imi kamwandama Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Asema nkamfuata Mtume wendao, hata wasala ila al-Baqi'i, mpaka akafika Baqi'i. Baqi'i kwa wale ambao kwamba waijua Madinatul Munawwara, Baqi ni pahala walipodhikwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhum wa radhwana. Na Aisha asema nilipomuona amefika Baqi, akasimama Mtume Baqi, na mwendo kutoka Masjid Nabawi kwenda Baqi ni mwendo kidogo. Asema akasimama Baqi, akaomba Mungu, akainua mikono, akaomba Mungu. Na Aisha sema mimi nketide kwa kando, ufanyaye mwenga tu, tafanyaye mwisho wa pale. Na Aisha sema fankalabtu, asema katan mtume kutan na min katan, akizunguka kazunguka. Subhanallah. Fa asra'tu, namuona Mtume huongeza mwendo nami kaongeza mwendo. Na Aisha sema nilipomuona kidogo ameweka spidi kidogo nami nikawega. Faharwaltu, na Aisha sema kaongeza tena nami kaziongeza. Sema na Aisha fasabakathu fadakhaltu albayta, asema kanshinda kangia nyumbani mbe yake. Nilipongia nyumbani minlichosa kichandani, na Aisha sema ili Mtume asingive. Sema alipoingia nyumbani mimi nikapanda kitanda, asema na Aisha
kanshinda nkaingia kwenye kitanda mbele. Na Aisha sema, nilipopanda kitandani, mara Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama naye hungia. Sasa na Aisha alikuwa amechoka, alipopanda kitanda, sikiza kwa uzuri mwanangu, kama neno ndako, na Mungu akujazi kila la kheri, akuwafikie kwenye ndoa yako. Uwe ndo uliosababisha hii sichuketi hapa tunene. Sawa, sikiza kwa uzuri. Isivyo akili yako iko kukwine, isiapo tambua mikele yuko. Sichufanya hia. Chusikive, tuelewane. Na Mungu akupe taufiki. Asema na Aisha kanshinda nchume, kangia nyumbani mbele. Sikiza hapa sasa. Asema nilipoingia nyumbani mbele, mwanamke na Aisha maskini, mekwenda mwendo wa mbio kidogo. Sasa nilipoingia nyumbani, pumudhi hukunda ifanya uyele, lakini mwili upanda ukishuka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu ndio uchuvuli sasa, huu ndio uchuvuli. Mtume akamuuliza, ya Aish, mali araki hashya rabia, sallu ala nabi. Amwambia, ya Aish, mali araki hashya rabia, mbona hukuona pumudhi hupanda vikishuka, unani mke wangu? Huu ndio uchuvuli. Umetoka nyumbani kwako, umekuja umemwata mke wako, mashallah na afya yake, umemwata kwenye good mood, uko na mudi mzuri. Ukirudi ukimuona na mabadiliko, usive ni mpesi wa kukasirika we. Nasikia mwanangu, usive ni mpesi wa kukasirika. Manake ndivyo tulivyo hizi. Mimi nitoka kucheseka huko inde, nakingia nawe umenuna. Haa mbude, muulize ya khimbona nilikuwa tandhuri, merudi na kuona ufurie kama ichungua. Sawa eh? Tume akamuuliza na Aisha, ya Aisha, mali arak hashya rabia, mbona huona pumudhi hukupanda vikikushuka? Na Aisha ambia, hakuna lolote, hakuna chochote, hakuna chochote. Tume alimwambia, ya Aisha, la tukhbirini, utanambia kuna nini? Na usiponambia kuna nini, Rabbu samawati wal ardi atanambia wewe unani mpaka ukawa hivyo. Na Aisha aliposikia Mtume amwambia ikiwa, na kweli launa na Aisha hakusema, Mwenyezi Mungu angalimwambia Mtume huyu amefanya 1, 2, 3. Na Aisha akabidi amwambie, akamwambia, wajua pale ulipovadhi achu, ulipotukua kishali, kwa enedhi mkuenga tu. Ulipovadhi achu dhako pole pole, mkuangalia tu. Ulipofungua lango ukausindrika, kwa enedhi mkuenga. Ukitoka nilikuandama, ukitoka nilikuandama. Sasa mwangali Mtume sallallahu alayhi wa sallama, alipiga kelele ama alisuluhisha? Ili nawe ukiandama, ukitoka, ukifuatwa, fuata nyayo za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Mtume akamwambia, Aish, taratibu mwanamke, mimi sikutoka kwenda kwa mke mwingine yoyote. Mimi amekuja Jibrili, amechumwa na Mungu, ameambiwa imi nchume nitoke, nende makaburini kwa Baqi, nende kawaombe maswahaba Mungu walodhi kwa Baqi. Hakuna ingine mke wangu na Aisha. Na sababu ya kutoka pole pole, waiva nini? Kana Mtume alivyokuwa hodari Sheikh. Hapo kuna chaikonde, kuna cha kujibidhanwa. Amwambia, na sababu ya kutoka pole pole na kufungua lango kwa henedhi,
na kutukua kishali kwa enedhi, na lango kausindika kwa enedhi. Kwa hivyo sababu nini mke wangu? Akambia, ah, nambia manake, imi ndipo kuvona kutoka, imi dhali nipanda. Mchume akamwambia, imi niliogopa kukuamsha wewe, kukwambia ndao mahala kadhaa. Kwa sababu utakapoiva kwamba imi ndatoka nyumbani ukibaki peke yako, taingiwa na kicho, takuwa na hofu, na mistaki uiale na wasiwasi mke wangu. Na mistaki uiale na dhiki mke wangu. Na mintaka nilikuwa nitaka ubaki kwenye usindidhi wako ule ule. Na kia nkupache kwenye raha yako ya usindidhi ule ule. Anaisha alipomwambia maneno haa, hama neno wa mahaba, hama neno wa mapenzi, mahaba ako kwechu wa Islamu. Isichusia dhaane na lavu lavu za kihalagao za kiyahudi. Mapenzi ya kukwechu wa Islamu, shekh. Mapenzi ya kukwechu, wangala kwechu, kwechu utoka mahaba, kwa haba utoka love, haba. Kwechu utoka haba, kachi kachi. Hubu, hubu, kwa haba utoka love. Tumelewana vizuri sana. Mtume akamwambia, imi nilikuwa sitaki kukunyua. Na kupenda nno imi. Sikupenda kukukachia usindidhi wako. Nilikotaka uendelee na usindidhi wako. Buheri wa 25. Waivana naisha alimwambia hae. Alimwambia Mchume basi nambia. Angalia mambo ndakuisha. Hasira zilikuwa zimtukudhie. Akamwambia basi nambia. Hawa wachu wakenda kaburini hune nae. Andakuisha. Salama salimini. Chembe wacha wabajuni kuku hakuvundika ubaba. Amwambia basi nambia nami Mchume, hawa wachu wakenda kaburini hunde naye. Mchume akambia ukenda kaburini nena assalamu alayka ayuha ahla diyari almuslimina walmuslimat inna rahimallahu rahmatullahu lana walakum wa inna insha Allahu bikum lahikun. Nena maneno haya mambo ya kesha kukaialiwa kwa uzuri. Sababu nini? Ni arrijalu qawwamuna ala nisa'i, watu wavuli ndivyo wapewa sukani akuchachua machatizo yaliyoko nyumbani. Maana ya arrijalu qawwamuna ala nisa'i, sikele ningi nyumbani wala sifujo lingi nyumbani. Arrijalu qawwamuna ala nisa'i ni kuwa hodari wa kuchachua chachua mishikili iliyoko nyumbani. Na Mungu atakupa taufiki mwanangu inshallah, jahazi hili ulipeleke salama salimini inshallah. Lakini si kwa chusi, usivele changa huenda imoya tu. Kuna kindumbwe ndumbwe hapo kachi mpaka mutakapo kudhoweana. Iva na subira, si kwa chusi, lakini nakwambia ukweli. Hela nchu moya tu anambia hapa, imi mvekene na mke wangu, chuna nyaka 20, hachu ya suguwana. Haa nchu na nene. Nyaka 20, hata siku moya mina ye, hachu ya kosana. Kuna kabari hizo, se. Ni wewe na mwanangu, iva na subira ya hali ya juu. Wallahi, iva na subira ya hali ya juu. Kwa sababu wenda kupambana na nchu ambao kwamba Mchume amechuchangadhia, amechwambia ana mapungufu mengi yataka subira sana kwenda nao. Na wallahi ukiwa na subra, wallahi utayatatua pole pole mpaka kila mmoja atamuelewa mwenzake. Na Mwenyezi Mungu akuwezeshe kutatua kila la mishkili ya Rabbana alamin. Akujalie ndoa yako hii iwe ni ndoa ya khere na baraka, even sababu ya kufungukiwa kwako, na even sababu ya Mungu kukuruzuku dhuriyata hasana ya Rabbana alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.